Karibuni tena kwenye Petrol Pump Management System tutorial kutoka Febonic. Hii ndio itakuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya kulogin kwenye system, ambapo vitu vile ambavyo utatakiwa kuweka ni username na password. Na pia baada ya kuadd username na password, kuna sehemu ya kuadd kutumia user face ID, ambapo hii itakuwa ni baada ya wewe kulogin kwenye system, kuna sehemu ya ku register user face ID. Kwa hiyo tutatumia password admin 123 tutatumia ku login. Baada ya hapo zitafunguka menus mbalimbali, ambapo most tutakuwa tunatumia menu ya pumps, ambapo ndani kutakuwa na vitu tofauti tofauti kama hivi. Kwa hiyo kwenye tutorial zinazofuata nitaonyesha ni jinsi gani ya ku add fuel price, ya ku add pumps, tank, nozzle, daily reading na vitu vingine kama ku change shift date, ambayo kila mwenye shift akiingia atakuwa anabadilisha hapo. Kwa hiyo karibuni.